Uhali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari. Tukujuzi yaliyojiri tuliokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Miriam Mlaponi, nitakusomea habari za kitaifa. Habari za kimataifa zitasomwa na Roman Shirima na habari za biashara zitasomwa na Muhammad Jamal. Kifuatacho ndani ya TVE habari. Serikali yatoa kibali kwa wakazi zaidi ya 18,000 kuhuisha taarifa zao NIDA. Mkoa wa Geita waendelea na mapambano dhidi ya magonjwa yasiyoambukiza. Katika biashara, mradi wa kuhifadhi mafuta katika bandari ya Dar es Salaam kuifanya Tanzania miongoni mwa mataifa yenye hifadhi kubwa ya mafuta. Na katika habari za kimataifa, waangalizi wa uchaguzi wa AU na ECOWAS wasikitishwa na tangazo la mapinduzi Guinea Bissau. Karibu mtazamaji wa TVE, na moja kwa moja tuanzie Dar es Salaam ambapo tunaelezwa kuwa serikali imeidhinisha kibali maalum cha mwaka mmoja kwa wakazi zaidi ya 18,000 kuisha na kusahihisha taarifa zao katika mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA. Hatua hii inalenga kuruhusu marekebisho ambayo yamekuwa yakisubiriwa kwa muda mrefu na wananchi waliokutana na changamoto mbalimbali kwenye usajili wao. Recho Chacha anaeleza zaidi. Akizungumza jijini Dar es Salaam Alhamis Novemba 27, mkurugenzi mkuu wa NIDA James Kaju amesema kibali hicho kinahusu makundi manne ya watu ambao taarifa zao zimekuwa na hitilafu au upungufu uliosababisha kutoshughulikiwa mapema. Ametaja kundi la kwanza linajumuisha wale waliowahi kutumia vyeti bandia, wakiwemo waliopoteza ajira serikalini kutokana na kutumia vyeti feki na ambao pia walisajili NIDA kwa kutumia nyaraka zisizo halali. Amelitaja kundi la pili kuwa ni kwa wale waliotumia majina ya wengine kupitia vyeti vya elimu, jambo lililosababisha taarifa zao kutokubaliana na rekodi halisi, na kundi la tatu ni wale waliotoa taarifa za uongo wakati wa usajili wa kitambulisho cha taifa, huku kundi la 4 likijumuisha raia wa Tanzania ambao awali walisajiliwa kama wakimbizi lakini taarifa zao hazikuthibitishwa ipasavyo. Mwisho wananchi wote kutoa taarifa sahihi na za ukweli wanapokuja kujisajili NIDA. Tusifanye mchezo. Wengi mwagharimu, wengi walikuja wakijua kwamba kitambulisho cha taifa ni utani. Wengine waliandika majina ya ajabu na wengine walifoji na wengine wameenda kujisajili mara 2. Lakini sisi kutokana na utaalamu na system tuliokuwa nayo, ukishaweka fingerprints tu, ukirudi tutakukamata. Kuna wengine walikuwa ni wakimbizi, ametoka kule amechomoka kambini, tumemsajili kama mkimbizi, anakuja Tabora anapata kazi, au anakuja shambani Bagamoyo kwa mtu anakuja kujisajili tena kama mimi Mtanzania. Na baadhi ya watendaji wamekuwa sio waaminifu, wanatoa mpaka wanapataje hata vyeti vya kuzaliwa, wanapata fomu watendaji wanaoidhinishia, lakini ukija kwenye fingerprints tunakukamata. Mamlaka hiyo imesisitiza kuwa kipindi hiki cha mwaka mmoja ni fursa muhimu kwa wote wenye makosa kwenye taarifa zao kuzirekebisha na kuyaomba makundi hayo manne kujitokeza katika ofisi za NIDA za wilaya zao wakiwa na nyaraka zinazohitajika kulingana na changamoto zilizopo ili maombi yao ya mabadiliko yashughulikiwe. Asante sana Recho Chacha kwa taarifa hiyo. Zaidi ya maafisa 65 wanaotoa taarifa mbalimbali za usafiri wa anga kutoka Tanzania na baadhi ya nchi za Afrika Mashariki zikiwamo Kenya na Uganda wamekutana jijini Dar es Salaam kujadili masuala ya kitaaluma yanayohusu maadili ya kazi na uimarishaji wa utendaji katika sekta ya anga. Recho Chacha anayo taarifa zaidi. Lengo la mkutano huo ni kuhakikisha sekta ya usafiri wa anga inakuwa na wataalamu wenye maadili, nidhamu na uwezo wa kutoa huduma bora na salama kwa watumiaji wa usafiri wa anga Tanzania na dunia kwa ujumla. Akizungumza jijini Dar es Salaam wakati wa mkutano mkuu wa 28 wa mwaka wa wanachama wa chama cha watoa taarifa za anga Tanzania TAISOA, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usafiri wa anga nchini TCAA Salim Sangi amesema kuwa mkutano huo ni hatua muhimu inayolenga kuimarisha mifumo ya kiusalama, kuboresha mawasiliano na kuongeza ufanisi katika mamlaka zinazohusika na masuala ya usafiri wa anga. Mkutano huu nimesema unafanyika kila mwaka kwa lengo la kuleta wafanyakazi pamoja, kujadili changamoto zinazowakuta na kujadili mifumo wanayoitumia na kuweza kulinki up pamoja na mamlaka ili kutupa mrejesho wa nini ambacho kile wanakiona kiboreshwe katika kuimarisha huduma zetu kwa pamoja. Na wanapozileta sasa mamlaka inazijadili na kuzitafutia ufumbuzi.
na hiyo ndio namna ambavyo tunaweza kuendelea mbele na kuongeza ufanisi kwenye mamlaka yetu. Kwa upande wake, rais wa chama cha watu wa taarifa za anga Mwea ameeleza kwamba wataalamu wa taarifa za anga nchini na duniani kwa ujumla wana jukumu kubwa la kuhakikisha usalama wa anga unaendelea kuimarika ili kuwezesha safari za ndege kufanyika kwa uhakika na usalama ndani ya anga la Tanzania. Kuna maeneo mbalimbali yanaweza kapita, aidha ni hatarishi au ni maeneo ambayo yamewekewa restriction fulani, haruhusi kupita au anatakiwa apite katika futi ngapi. Kwa hiyo hizo taarifa zote zinachakatwa na wataalamu wa masuala ya anga. Na mkutano wetu huu wa leo tunaoona umehudhuriwa na pia na wataalamu wengine wa masuala ya anga waliotokea Kenya na Uganda. Na pia tutakuwa na presentation mbalimbali ambazo zitawaongezea maofisa uwezo hasa katika uandaji wa taarifa na uchakataji wa taarifa na pia katika discipline za taaluma yetu ambayo tunahusika nayo. Naye afisa taarifa za anga mwandamizi kutoka Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania TCAA, Charles Lema, amesisitiza umuhimu wa kuendelea kuwajengea uwezo wataalamu wa sekta hiyo ili kukabiliana na changamoto mpya zinazoibuka katika usafiri wa anga duniani. Kwenye mkutano tunakwenda kupanga vitu ambavyo vinatupeleka mbele sisi kama chama cha taaluma hii ya taarifa ya anga. Tunapanga mipango yetu ambayo ni yenye tija kutokana na hii system mpya ambazo zimefungwa ambazo zitatusaidia kuboresha zaidi utoaji huduma zetu. Mkutano huo unatarajiwa kutoa mapendekezo na mikakati mipya ya kuboresha usalama na ufanisi wa sekta ya anga nchini na katika ukanda wa Afrika Mashariki, hatua ambayo itaendelea kuijengea Tanzania hadhi kama kitovu cha usafiri wa anga chenye viwango vya juu vya kitaaluma na kiusalama. Wachimbaji wa madini wa Vito Green Garnets waliopo eneo la Lemushuku wilayani Simanjiro mkoani Manyara wamelalamikia kukosa huduma muhimu za umeme, barabara na maji ambazo zingesaidia biashara hiyo kufanyika vizuri ili kuongeza pato la taifa kupitia sekta ya madini. Azla Omari ana taarifa zaidi kutoka Manyara. Wakitoa malalamiko hayo mbele ya waziri wa madini Anthony Mavunde, baadhi ya wachimbaji wadogo wa madini na wafanyabiashara wamesema wamekuwa wakinunua dumu la maji la lita 20 kwa shilingi 1000. Mheshimiwa, ni maji. Tunahangaika kama wamama ntilie. Tunanunua maji shilingi 1000 ndoo. Niambie mheshimiwa, ununue ndoo shilingi 1000 ukapike chakula ukauze, utapata nini hapo kama mama? Tunateseka na maji mheshimiwa. Saa nyingine unakuta gari ni moja, anafika kule anakosa maji siku 2. Mwanapolo anakuja amekauka koo, mama naomba maji, huna cha kumpa. Tukitaka kusuka hapa mpaka uweke pikipiki 20,000 uende Komolo ukasuke. Ni ngumu mheshimiwa, lakini umeme ungekuwa hapa tungepata saluni. Barabara ni sio rafiki, wewe umeona. Bahati nzuri chukulio unatembelea gari nzuri. Hizi cruiser Mjapani amecheza hapa. Kwa hiyo ingekuwa gari za ajabu nje usingepita. Ulikuja safari ile, ulisema utatuma watu, wamekuja lakini cha ajabu hamna matokeo yote ambayo tuliyopata. Alafu cha kusikitisha, watu wanakuja kuchimba sehemu maji ambayo hamna kati. Ilikuwa inawezekana kwenda kulenga sehemu pale ambayo maji yalikuwa yanachimbwa kipindi hicho. Mara baada ya malalamiko hayo ambayo kwa kiasi kikubwa yameelekezwa kwa bodi ya maji, mwenyekiti wa bodi hiyo kata ya Komolo Damian Ombai akapata nafasi ya kueleza sababu za kukosekana maji eneo hilo. Ndio hii ambayo ulipokuja ukatuelekeza tufufue kile kisima kilichokufa, tukaenda tukashinda. Maelekezo kwamba tuchimbe kisima kwenye eneo la Lemushuko, survey ikaja. Ilipokuja eneo lile la survey ambao tulitaka tuchimbe kisima, kwamba eneo lile linamilikiwa na leseni ya madini. Sasa tukashindwa kufanya survey kwenye eneo hilo. Taarifa iliyopo kutoka kwenye uongozi wa kampuni, tulikuwa tumeombwa na kijiji kuchangia maendeleo ya jamii. Kuhusiana na kibali cha eneo la kuchimba kisima, nadhani sasa hivi ni almost miezi 6 tumeshakubali na kisima kichimba. Naye waziri wa madini Anthony Mavunde ameahidi kutatua changamoto hizo ili kurahisisha shughuli za uchimbaji kufanyika vizuri. Mimi nitazungumza na waziri mwenzangu Juma Aweso. Nitazungumza naye leo na naamini kabisa
mnamfahamu Aweso mchapakazi, hapendi kuona mambo haya yakitokea, nitamshirikisha na ataliingilia kati mwenyewe. Tunataka wachimbaji wetu wa hapa Lushuku mpate maji kwa ajili ya kurahisisha shughuli zenu. Changamoto hizi zipungue, tuongee sasa biashara ya madini, si ndio ndugu zangu? Mimi natamani nikija hapa tuongee biashara ya madini. Asante sana Hazla Omari kwa taarifa hiyo. Mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko amesema hawatakuwa na uvumilivu kwa taasisi za umma zinazotoa huduma duni kwa wananchi, akiwataka viongozi wote kubadilika na kuhakikisha huduma zinatolewa kwa viwango vinavyostahili. Neema Huseni anaarifu zaidi. Akizungumza kwenye kikao kazi na wakuu wa taasisi, wakurugenzi wa halmashauri na wakuu wa wilaya, Mrindoko amesema kumekuwa na malalamiko ya kusuasua kwa huduma kwa baadhi ya maeneo, na amesisitiza kila mtumishi asimame imara katika nafasi yake. Yako baadhi ya maeneo tumebaini watu wamepiga usingizi au watu wamejisahau, utoaji wa huduma unalegalega na wananchi wanalalamika. Naomba kwa kikao hiki kila mmoja aamke, ahakikishe kwamba anakwenda kuamsha watu wake, unakwenda kusimamia mifumo yote itakayohakikisha kwamba utoaji wa huduma kwa wananchi unafanyika kwa ubora na ufanisi wa hali ya juu, bila kigugumizi, bila kusitasita, bila kutoa sababu zisizo za msingi. Na hatutakubaliana na sababu yoyote ile itakayopelekea wananchi kuto kupata huduma zinazostahili. Lakini pia hakikisheni mnakuwa wabunifu katika kuboresha huduma. Tusifanye business as usual. Basi unajua tu ni kupita hapa, unapita hapo, hata kama kuna namna nyingine ya kuongeza ubunifu na kuongeza ubora wa huduma unazozitoa. Baadhi ya wananchi wamesema bado kuna taasisi ambazo zinatoa huduma kwa kusuasua, wakitaja sekta ya afya kama eneo linalowakwamisha kutokana na kusubiri huduma kwa muda mrefu. Kwa kweli jamani, upande wa huduma wa afya imekuwa ni changamoto sana. Ukienda pale hospitali, yani process nyingi inapelekea yani kiukweli mpaka sisi wananchi kukata tamaa. Wewe ukienda hospitali pale, sawa, kama unavyoelewa jamani, ukienda na mgonjwa pale, unataka mtu akupokee haraka, lakini inafikia hatua yani wewe ndio unaweza kumtafuta nani mtoa huduma. Unakuta pale mtoa huduma pale dirishani hayupo. Hata mapokezi yake tu kabisa utamuona huyu hata sidhani kama hata customer care ipo kwake vizuri. Kwa hiyo utakuta hata mapokezi yake, jinsi gani anavyokukea, jinsi gani mfano labda hospitali anavyokuatendi, yani ni tofauti kabisa. Yani wewe mwenyewe paka unakuwa unajisikia kwamba si ni bora ningeenda hata hospitali za hizi za kulipia. Katika hatua nyingine, Mrindoko ameiomba Wizara ya Kilimo kuhakikisha mbolea inawafikia wakulima kwa wakati ili kuepuka kuwachelewesha kuendana na msimu wa kilimo tunayohitaji kuifikia. Lakini katika hili pia nipeleke ombi Wizara ya Kilimo kwamba mbolea hii tuliyopata 70% bado tuna mahitaji ya 30% ambayo imebaki. Niombe Wizara ya Kilimo kuhakikisha kwamba mbolea hizi zinafika mapema, kwa sababu mkoa wetu mvua zinawahi na msimu unawahi. Tupate mbolea hizi mapema ili wananchi wetu wasifike mahali wakakosa kuboresha kilimo chao kwa sababu tu mbolea haitoshelezi. Amesema serikali ya mkoa wa Katavi inaendelea kufuatilia utoaji wa huduma katika taasisi zote na hatua zitachukuliwa kwa yeyote atakayebainika kushindwa kutekeleza wajibu wake kwa wananchi. Asante sana Neema Huseni kwa taarifa hiyo. Imeelezwa kwamba baadhi ya wananchi katika mji mdogo wa Katoro wilayani Geita mkoani Geita wanakabiliwa na magonjwa yasiyoambukiza zaidi ya shinikizo la damu na ugonjwa wa kisukari. Takwimu za mwaka jana zinaonyesha kuwa wagonjwa wa shinikizo la damu walifikia 59% huku wale wa kisukari wakifikia 5.7. Taarifa na Joel Maduka kutoka Geita inaarifu zaidi. Kutokana na hali hiyo, chama cha ugonjwa wa kisukari Tanzania kwa kushirikiana na ofisi ya mganga mkuu wa mkoa wa Geita wameanzisha zoezi la upimaji wa magonjwa yasiyoambukizwa kwa muda wa siku 2 katika viwanja vya mnada wa zamani Katoro. Mratibu wa magonjwa yasiyoambukiza mkoa wa Geita Glory Temba amesema kuwa takwimu zimeanza kupungua kutokana na hatua mbalimbali zinazochukuliwa ikiwemo utoaji wa elimu na upimaji wa mara kwa mara. Magonjwa yasiyoambukiza mengi ni lifestyle diseases tunasema kwa Kiingereza, inasababishwa na mtindo wa maisha unayoyaishi. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa ni magonjwa ambayo tunaweza kujikinga kwa kubadilisha mtindo wa maisha. Kwa hiyo na watu wa huduma yetu ngazi ya jamii tuliwapa elimu, tukawaelewesha, lakini pia tuliwapa vitabu vya mtindo bora wa maisha pamoja na wateja ambao tulikuwa nao awamu ya kwanza.
Tuliwapa vitabu hivyo kwa ajili ya kuendelea kujisomea, na tuliwapa pia elimu kwa kuwaambia, licha tu ya kuwapa vitabu. Kwa hiyo watu wa huduma wetu waliendelea kufanya hiyo kazi ya kuwafuatilia kwa kuendelea kuwakumbusha, kuwapima, lakini kuendelea kuwapa elimu na pia kuwasisitiza wale ambao walionekana kuwa na changamoto kuhudhuria kwenye vituo vya kutolea huduma za afya ili waweze kupata matibabu. Naye mratibu wa elimu na afya kwa umma mkoa wa Geita Paskazia Maduru amesema kuwa wanaendelea na kutoa elimu kwa wananchi, ikiwemo kupinga imani potofu zinazodaiwa kuwa magonjwa yasiyoambukiza husababisha na kurogwa. Kwa upande wake, Mashombo Mkambo kutoka makao makuu ya chama cha ugonjwa wa kisukari Tanzania amesema tafiti zinaonyesha kuwa kati ya watu 100, watu 9 hadi 10 wana ugonjwa wa kisukari, huku 33% ya vifo nchini zikisababishwa na magonjwa yasiyoambukizwa. Na wananchi wengi wamekuwa kwenye imani mbalimbali, hasa wengine wana imani za dini, wengine wana imani za pengine kwenda kwa waganga wa tiba asili, na ningependa kuwasihi kule sawa, tunaendelea kwa waganga wa tiba asili, pengine imani zetu ndizo zinatupeleka kule. Yaani ndio inayotusukuma kuja huku. Kwa kweli tafiti nyingi zimefanyika, lakini ya sasa inatuambia karibu kila watu 100, watu 9 mpaka 10 wana kisukari. Jambo ambalo si dogo katika umilioni wetu, milioni karibu 69 sasa tunaelekea. Karibuni tutakwenda 70. Kwa hiyo ungepiga mahesabu hayo ya watu 10 katika kila 100 katika milioni 69 au milioni 70, utaona ukubwa wa tatizo. Baadhi ya wananchi waliojitokeza kupima afya wamekipongeza chama cha ugonjwa wa kisukari Tanzania kwa kuwapatia huduma za bure, huku wakitoa wito kwa wananchi wengine kuchangamkia fursa hiyo pale inapowafikia. Wao kuja kupima kuonekana, yani ile changamoto ya ugonjwa, watu wengine hawataki kuona ugonjwa wao unaendeleaje. Ndio sisi wa Tanzania tunafanya. Hata mimi nimekuja hapa, kuna daktari mmoja aliyenileta hapa kaniambia njoo uangalie afya yako. Lakini kama hakuna msisitizo huwezi ukaja. Nawaambia watu wale waoga waje wapime, waangalie afya zao. Sababu sasa hivi kuna magonjwa mengi yanayojitokeza. Na chakula hiki tunachokula ni kina sumu. Wananchi huogopa au mwanadamu huogopa kwenda kufanya kipimo. Hiyo tabia sasa tuiache ili tunusuru maisha ambayo tunayaendea. Wapimaji hawa wanapima, nafanya vizuri sana. Mimi mnaponiona hapa ninatoka kuangalia, na mimi nilikuwa mzito, lakini kuna kitu ambacho nimeambiwa yawezekana ninaweza nikasevu. Zaidi ya watu 500 kutoka maeneo mbalimbali ya mji mdogo wa Katoro wamejitokeza kupata huduma hiyo. Asante sana Joel Maduka kwa taarifa hiyo. Zaidi ya shilingi bilioni 4.39 zimetengwa kwa ajili ya kuanza ujenzi wa jengo jipya la halmashauri ya wilaya Hai mkoani Kilimanjaro, mradi ambao umekabidhiwa rasmi kwa mkandarasi na unatarajiwa kukamilika ndani ya kipindi cha miaka 2. Mwanahabari wetu Fina Limo kutoka mkoani Kilimanjaro anaarifu zaidi. Akizungumza katika hafla ya utiaji saini wa mkataba wa mradi wa ujenzi wa jengo la halmashauri, mkuu wa wilaya Hai Hassan Bomboko amesema ni vyema halmashauri hiyo ikaanza kujipanga kujenga miradi mikubwa kupitia mapato ya ndani kwa kuibua vyanzo vipya vya ukusanyaji wa mapato. Karibuni tumemsikia Mheshimiwa Rais amesema kwenye hotuba yake kwamba tuanze kujenga miradi hii kwa fedha zetu wenyewe. Maana yake halmashauri lazima mwanze kutengeneza utaratibu wa kukusanya zaidi. Tukusanye kwenye mapato yetu. Tuanzishe miradi kupitia vyanzo vya ndani. Huu ni mradi mkubwa, lakini kuna miradi ambayo ikaimuliwe kwenye ngazi ya vijiji, ije kwenye mabaraza ya maendeleo ya kata, ije kwenye CMT, ije kwenye kamati ya fedha, ije kwenye baraza la madiwani, na halmashauri itenge fedha kwa ajili ya miradi hiyo. Lakini hamwezi kuwa na miradi ambayo itatekelezeka kama nyinyi wenyewe hamna mifumo mizuri ya ukusanyaji wa mapato. Mtendaji wa halmashauri hiyo Dionesi Miyinga amesema mradi huo ni wa mfano na kwamba thamani ya fedha inatakiwa kuonekana na ujenzi unatakiwa kukamilika kwa wakati. Nadhani huu mradi unatakiwa mfano kwa sababu kwanza uko uwanjani hapa, lakini pili ni fedha nyingi sana ambazo kimsingi thamani ya pesa inatakiwa onekane. Kwa hiyo sisi tunaahidi tu kwamba tutatekeleza kazi hii kwa weledi wa hali ya juu sana,
na bidii inayotakiwa na kuhakikisha kwamba thamani ya pesa inaonekana na kuhakikisha kwamba tunakamilisha ujenzi kwa wakati. Na mkandarasi kwa sababu amesema yeye ameahidi hapa, sisi tuna imani naye kwa sababu pia nilivyosema tuko jirani naye sana, hapa ni jirani, tutahakikisha kwamba tunamsimamia. Mhandisi wa halmashauri ya Hai Arnold Matandiko akaelezea mradi huo. Utekelezaji wa mradi huu umeanza rasmi, ambapo muda wa utekelezaji wa mradi huu ni miaka 2. Jengo la ghorofa 1 ambapo lina uwezo wa accommodate idara zote 21. Na hapa mkandarasi wa kampuni ya Parik Limited Paul Kambarage akaomba ushirikiano wa serikali ili kuweza kukamilisha mradi huo kwa wakati. Naahidi kwamba sisi Parik Limited tutatekeleza mradi huu katika taratibu zote ambazo zinapaswa zifuatwe katika ubora na katika wakati husika. Nilikuwa naomba tuweze kupata ushirikiano mkubwa ili tuweze kutekeleza hizi ilani. Asante sana Fina Limo kwa taarifa hiyo. Katika hatua za kuunga mkono jitihada za serikali katika kuboresha na kuimarisha upatikanaji wa huduma bora za afya kwa wananchi wa vijijini na mijini, mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma PSSSF kanda ya Kusini umekabidhi vifaa tiba venye thamani ya shilingi milioni 30 katika kituo cha afya Muhukuru kilichopo halmashauri ya wilaya ya Songea mkoani Ruvuma. Innocent Oromo kutoka mkoani Ruvuma ana undani wa habari hii. Akizungumza katika hafla ya kukabidhi vifaa tiba hivyo, meneja wa PSSSF kanda ya Kusini amesema kwamba licha ya kutoa huduma kwa watumishi wa umma, wana jukumu la kuihudumia jamii kwa kutatua changamoto mbalimbali zinazoikabili. Amesema kwamba vifaa tiba hivyo vilivyotolewa ni sehemu ya jitihada za kuunga mkono falsafa na kauli mbiu ya serikali ya awamu ya 6 ya kazi na utu, ambapo wao kama ofisi wameona ni vyema kuugusa utu wa wananchi wa kata ya Muhukuru kwa kuwakabidhi vitanda 25, magodoro 25 pamoja na mashuka 50 kwa ajili ya kuboresha upatikanaji wa huduma za afya katika kituo hicho. Lakini vile maeneo ambayo mengine tunagusa ni haya maeneo ya kuangalia wenye uhitaji. Lakini kwa safari hii kituo cha Muhukuru pamoja kwamba kiko mbali, tumeona sasa angalau tutoke mpaka huku vijijini, waguswe na wananchi wengine. Waweze kuona mchango wa PSSSF. Tunaita ni cooperative social investment. Ni wekezaji lakini katika mambo ya jamii. Wananchi wengi watahudumiwa. Wengine ni wafanyakazi ambao ni wanachama wa PSSSF, lakini wengine vivyo ni wananchi wa kawaida ambao wanajishughulisha na shughuli zao, kwa maana afya yao inaboreka. Kwa issue nzima ya kazi na utu tunatekeleza kwa vitendo. Kwa hiyo sisi PSSSF kwa kwanza tumeanza leo kutekeleza ile kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais. Kwa upande wake, kaimu afisa tawala mkoa wa Ruvuma ambaye pia ni mganga mkuu wa mkoa wa Ruvuma Daktari Rusi Chomboko, akiwakilisha ofisi ya mkuu wa mkoa wa Ruvuma katika hafla hiyo, ameupongeza uongozi wa mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma kanda ya Kusini kwa kuona uhitaji wa vifaa tiba hivyo ambavyo vitaenda kuongeza ufanisi na utoaji huduma kwa wagonjwa katika kituo cha afya cha Muhukuru. Uwekezaji huu wa vitanda, mashuka na magodoro kama ambavyo vimesemwa ni hatua muhimu katika kuboresha huduma za afya, hususan upande wa huduma za kulaza na kuwahudumia wagonjwa. Tumesikia taarifa ya mganga mfawizi, idadi ya vitanda ambavyo vimesemwa. Bila shaka tunaona kabisa kuna uhitaji. Kwa hiyo msaada huu au zawadi hii imekuja wakati rasmi kabisa, na rafiki wa kweli ni yule ambaye anakusaidia ukiwa haswa na uhitaji. Kama halmashauri, kwanza tunawashukuru wenzetu wa PSSSF kwa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, lakini pia kwa kuiona halmashauri yetu hasa kituo hiki cha Muhukuru kwa kutupatia hivi vifaa tiba. Tunaahidi tu kwamba tutavitunza vizuri ili viweze kuhudumia wananchi wetu wa Muhukuru pamoja na vijiji vya jirani. Kwa upande mwingine, wananchi wamesema vifaa tiba hivyo vitaenda kupunguza adha walizokuwa wakizipata, hususan kina mama na watoto, hasa katika matibabu ya magonjwa ya kulazwa katika kituo hicho. Kwa kina mama ni msaada mkubwa sana kwa sababu vitanda kule leba ni vichache. Afu kina mama saizi wanaojifungua hapo ni wengi sana. Yaani kwa msaada huu kina mama watafarijika sana, watakuwa kila mtu atapata kitanda cha kulala na kachanga wake. Kwa niaba ya mama nasema asante sana kwa kutuangalia kina mama tabu tunazozipata kule leba. Vitanda hivi ni msaada kwetu pamoja na kina kachanga wanaokuja. Asante sana Innocent Oromo kwa taarifa hiyo.
Mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mjini Tabora, TUWASA, imesema ipo katika mchakato wa utekelezaji wa mradi wa kuunganisha mtandao wa maji katika vyanzo vya bwawa la Igombe na ule wa Ziwa Victoria ili kuweza kukabiliana na changamoto ya huduma ya maji kwenye baadhi ya maeneo ambayo yanapata maji kwa kusuasua, mradi ambao unagharimu zaidi ya shilingi bilioni 23. Taarifa yake Joseph Ndawi inasomwa na Mohamed Jamal. Hayo yamebainishwa na management ya TUWASA ikiongozwa na mwenyekiti wake wa bodi Dickson Mlimuka pamoja na mkurugenzi wa mamlaka hiyo ya maji Tabora Bwana Mayunga Kashilimu katika mkutano wa uzinduzi wa baraza jipya la wafanyakazi wa TUWASA wakati wa kujadili changamoto na mafanikio ya utoaji wa huduma ya maji safi na salama kwa wananchi wa mkoa wa Tabora. Hatujasimama, mwenyekiti, tumefikiria na tukabuni mradi ambao tunataka tutoe maji ya Igombe yaweze kuingia kwenye tenki la Ziwa Victoria. Ili kwamba tunapokuwa na changamoto ya maji ya Ziwa Victoria, basi maji yetu ya Igombe tuyasukume, tuyapeleke kwenye hilo tenki ili tuweze kuyaruhusu sasa kuingia kwenye mitaa au kwenye kata zote. Mradi huo, mwenyekiti, tayari ulipokelewa na wizara vizuri na umeanza kulipiwa tayari fedha, malipo ya awali. Mradi una zaidi ya bilioni 23 na advance payment ni bilioni 3.5. Na mpaka ninapozungumza sasa wizara imeshalipa bilioni 1.9 kama malipo ya awali kwa mkandarasi. Tizoe shida za watu. Akiwa na maana kwamba maji hayana mbadala. Kwa hiyo mtu akikupigia simu kwamba na shida ya maji, wale wafundi bomba wale wanazunguka tu. Usizoee shida ya maji kwa sababu mtu ana siku 3-4 hajapata maji, hana alternative. Hata hivyo, katika uzinduzi huo, mkuu wa wilaya ya Tabora mjini Upendo Uwela ameitaka mamlaka hiyo ya maji TUWASA kuendelea kushughulikia changamoto mbalimbali ikiwemo kudhibiti upotevu wa maji na watu kujiunganishia huduma ya maji kinyume cha sheria, hatua ambayo itasaidia kuongeza ukusanyaji wa mapato kwa mamlaka hiyo. Wananchi bado wana changamoto nyingi ambazo sisi tuliopata nafasi hiyo kuwasaidia tunatakiwa tusimame kwenye nafasi zetu ili kuwasaidia kutatua hizo changamoto. Na kama tulivyoona kwamba maelekezo yake kwa heshima mawaziri kwamba masuala ya kusema michakato inaendelea sio vitu gani havitakiwi kwa sasa hivi, ni kwamba utatue changamoto kwa wakati na matokeo yaonekane kwa wananchi. Kwa hivyo kama tumebaini changamoto, maana ni jukumu letu sisi kutumia utaalamu tulionao, kwa sababu tulioko hapa ni wachache kwa taaluma zetu, ili tuweze kusaidia mamlaka kuweza kutatua changamoto zilizopo kwa wananchi. Asante sana Mohamed Jamal kwa taarifa hiyo. Wizara ya Elimu imeviagiza vyuo vya ufundi stadi nchini VETA kujikita katika kutoa mafunzo yanayochochea matumizi ya mifumo ya tehama ikiwemo matumizi ya akili bandia na roboti ili kuendana na mahitaji ya uchumi wa kidijitali. Kutoka Dodoma, Pendo Mangala anayo taarifa zaidi. Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Wanu Hafidh Amel ametoa maagizo hayo wakati wa ziara yake katika chuo cha ufundi stadi cha VETA cha wilaya ya Chemba mkoani Dodoma, pamoja na kugawa vifaa vya ubunifu vitakavyogawanywa katika vyuo 63 nchini. Sanjari na hilo, naibu waziri Wanu ameuagiza uongozi wa chuo hicho kurejesha kozi za muda mfupi zilizokuwa zikitolewa hapo awali, kozi ambazo zilikuwa zinaendana na mazingira na shughuli kuu za uchumi wa wilaya ya Chemba ikiwemo kilimo na ufugaji. Kulikuwa kuna short courses ambazo zilikuwa zinatolewa hapa. Na mimi naomba nitoe maelekezo kwa chuo cha VETA kurejesha zile kozi ambazo zilikuwa zinatolewa, short courses, mafunzo ya muda mfupi yanayoendana na mazingira na shughuli za uchumi za eneo hili la Chemba. Na Mheshimiwa Mbunge ameshatuambia kwamba shughuli za hapa ni kilimo na ufugaji. Kwa hiyo twende tukatafute namna ya kutoa hizo kozi ambazo fupi ambazo zitawezesha vijana wetu kuwa na ujuzi kwa muda mfupi na kuweza kujiajiri, kuinua vipato vyao na kujenga taifa lao kwa ujumla. Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Caroline Nombo amesema wizara inaendelea kuweka kipaumbele katika kusimamia sekta ya ufundi stadi kwa lengo la kuzalisha vijana wenye ujuzi na umahiri sambamba na mwelekeo wa sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la mwaka 2023. Sera hii inalenga kuimarisha ubora wa mafunzo ya ufundi stadi na kuongeza ushirikiano wa taasisi za mafunzo na sekta binafsi ili kuhakikisha kuwa wanaopita katika taasisi hizo
wanapata mafunzo stahiki yanayoendana na mahitaji ya soko na mahitaji ya ajira, lakini yale pia mahitaji ya jamii kwa ujumla. Lengo la ziara ya naibu waziri ni kujionea kwa karibu namna VETA inavyotekeleza majukumu yake pamoja na kutathmini mafanikio na matarajio ya vyuo hivyo katika kuzalisha nguvu kazi mahiri kwa maendeleo ya taifa. Asante sana Pendo Mangala kwa taarifa hiyo. Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA limewataka waandishi wa habari kufanya kazi kwa uzalendo na kuhamasisha uwepo wa amani, upendo na mshikamano ili kuepusha taifa kuingia kwenye machafuko ya kisiasa ama ya kidini, kwani maendeleo ya Tanzania yanahitaji uwepo wa amani. Zaidi tuungane na mwanahabari wetu Mrisho Mapeo. Kauli hiyo ni kufuatia vurugu zilizojitokeza wakati wa uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba 29 na kusababisha vifo vya watu na uharibifu wa mali, huku pia kukiwa na tishio la uwepo wa maandamano siku ya Disemba 9. Akizungumza jijini Dar es Salaam katika semina ya waandishi wa habari wa Kiislamu iliyoandaliwa na Baraza Kuu la Waislamu nchini BAKWATA, mwenyekiti wa halmashauri kuu ya baraza hilo Sheikh Mohamed Mataka amesema kwa Waislamu kazi ya uandishi wa habari ni ibada, hivyo ni muhimu wakazingatia misingi bora ikiwemo kuhamasisha umoja wa kitaifa, upendo, amani na mshikamano. Mwenye kusaidia katika kheri anapata thawabu ya kheri hiyo, na mwenye kusaidia katika uovu anapata madhambi ya uovu huo. Maana yake wewe kama mwandishi, wewe ukiwa mwandishi ukisimamia utoaji wa habari za kweli, habari za haki, ukatenda uadilifu katika kazi zako, wewe unapata thawabu. Na ukiwasaidia wenzako kufanya hivyo, wewe unapata thawabu. Na ukiwa wewe ni mzee wa fake news, basi uelewe kadiri ya fake news zile zinavyosambaa na kupotosha watu na kuharibu umma, na wewe madhambi yako nayo. Kwa upande wake mkurugenzi wa Imani Media Mohamed Matano aliposhiriki semina hiyo amevitaka vyombo vya habari hususani vya mtandaoni kufanya kazi kwa kuheshimu utu wa mtu hususani viongozi, lakini pia kukumbuka mazuri yaliyofanywa badala ya kutazama changamoto pekee. Mwisho tunaelekea 9 Disemba, serikali kwa ujumla na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania linawategemea ama linatutegemea sisi ku cool down the tension, kuiweka chini tension ambayo iliyopo kwamba bana kutakuwa hivi, kuna watu ni wagonjwa, wana visukari, wana pressure, wana nini. Haya mambo wa Tanzania hatuja kuwa nayo. Kuna genocide zimetokea Kenya, zimetokea Rwanda, Burundi, hatutaki kufika huko. Sawa? Tusi entertain hizo vitu katika media house zetu. Tuwe very steadfast, tufanye kazi zetu professionally, lakini above all kwa imani. Akisoma maazimio ya semina hiyo kwa niaba ya waandishi wa habari, mwanahabari Aisha Kibwana amesema wanahabari wanapaswa kuwa wazalendo kwenye shughuli zao ili kazi zao ziwe na mchango katika kudumisha amani ya nchi. Semina hiyo imebeba kauli mbiu isemayo tuzitumie kalamu zetu kuamrisha mema, kukataza mabaya, kuunganisha watu, kudumisha upendo kwa wote, tulinde heshima, mali na uhai wa watu wote. Asante sana Mrisho Mapeo kwa taarifa hiyo. Baadhi ya wanafunzi wa chuo cha ufundi stadi VETA mkoani Singida wameziomba mamlaka kuongeza zana za kujifunzia zinazoendana na mabadiliko ya teknolojia ili kuzalisha wahitimu waliobobea katika fani zao, kutokana na baadhi ya zana zilizopo sasa kutumika kwa miaka mingi. Kutoka Singida, Amini Nyaungo ana undani wa taarifa hiyo. Maendeleo ya teknolojia yaliyotawala soko la ajira yanaweka njia panda wanafunzi hawa namna ya kwenda kukabiliana nayo, na hapa wanazungumza. Vifaa ambavyo tunavitumia hapa chuoni viloko vingi tayari vimeshapitwa na wakati kuliko vifaa ambavyo viko kwenye viwanda au viko kwenye idara. Idara sasa hivi zina mashine ambazo zinatumia teknolojia ya hali ya juu. Vifaa vilivyopo ni vifaa vya zamani. Mfano ikitokea kwenda field tunakutana na vifaa vya kisasa kule, inakuwa ni vigumu. Na hii pia imejengwa na hofu ya kukosa kujiamini, ndio inaonekana kutamalaki hapa. Je, hii kinacho wanasemaje? Utakwenda kukutana na kifaa ambacho ni kipya, kitakuwa tofauti na kile ambacho umekizoea kama zamani.
ambapo utakuwa kinakupunguzia wewe confidence kuwa unajiuliza mara mbili, hii nikifanya hivi nitakuwa niko sawa au nitakosea. Vipo kama vifaa tulivyokuwa tunatumia hapa sisi hapa, lakini mtu tunapata tu kazi labda za kwenda field, vifaa mnavyotumia sio kama vile ambavyo mlitumia chuoni, kwa tunapata tu changamoto. Majibu yote tunayapata kwa mkuu wa chuo hiki, ambapo amesema licha ya changamoto hiyo, lakini yapo wanayojivunia chuoni hapa. Vifaa vya kujifunzia ni vya kizamani ukilinganisha na teknolojia iliyopo katika maeneo ya kazi. Chuo kimeingia ushirikiano na wadau, wamiliki wa viwanda na mafundi mahiri ili kuhakikisha kwamba wanachuo wanahitimu wakiwa wamepata ujuzi na maarifa yanayokidhi soko la ajira. Ni jukumu letu kuhakikisha kwamba vijana wetu wanaandaliwa vizuri, wakawe ni asset na sio mizigo. Moja ya kero ambazo ziliwasilishwa na vijana ni vijana kukosa fursa za kuwa na fani mbalimbali za ufundi. Serikali yetu imeweza kuboresha chuo chetu cha VETA Singida ambacho leo umeona kuna majengo ya kisasa. Ni katika mahafali ya 36 chuo cha ufundi stadi VETA mkoa wa Singida, ambapo takriban wahitimu 164, kati ya hao wanawake wakiwa 63 peke yake na wanaume wakiwa 101. Kutoka mkoani Singida, Amini Nyaungo, TVE Habari. Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari. Mimi ni Miriam Mlaponi, tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari. Kifuatacho ndani ya TVE Habari. Katika biashara, mradi wa kuhifadhi mafuta katika bandari ya Dar es Salaam kuifanya Tanzania miongoni mwa mataifa yenye hifadhi kubwa ya mafuta.